Kinara wa chama cha NAK Kenya na naibu kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya mheshimiwa Martha Karua ameweza kuvunja ukimya wake tena mchana wa leo huku akiweza kutuma ujumbe huu mzito kwa serikali ya Marekani. Bonyeza alama ya like kisha usubscribe kabla niweze kukupatia taarifa nzima. Martha Karua atuma ujumbe kwa serikali ya Marekani kuhusu kufidia wahasiriwa wa bomu wa mwaka wa 1998. Kiongozi wa chama cha NAK Kenya mheshimiwa Martha Karua ametuma ujumbe mkali kwa serikali ya Marekani pamoja na ile ya Kenya kufanya makubaliano kuhusu jinsi wahasiriwa hao wa 1998 watakavyoweza kupata fidia kwa kile kilichotokea kwa maisha yao wakati huo. Watu zaidi walipoteza maisha kwenye tukio hilo huku wengine wengi wakiachwa wakiteseka hadi sasa na hakuna kilichoweza kufanyika. Nikinukuu, nadhani wakati utafika ambapo serikali mbili ya Kenya na ya Marekani lazima zikae pamoja na kuona nini kitafanyika. Haitoshi kusema kwamba suala hilo liko mahakamani. Kenya ilichukua risasi kwa niaba ya Marekani. Huu uwe mwaka ambao waathiriwa hatimaye watafungwa na kulipwa fidia, Martha Karua aliweza kusema. Nikarejelea taarifa rasmi iliyoweza kusambazwa na gazeti la The Star Kenya. NAK Kenya leader Martha Karua has urged Kenya and US government to dialogue on the compensation of August 7th 1998 bomb blast victims 25 years later. I think that a time has come when the two governments, Kenya and US, must sit together and see what can be done. It is not enough to say that the matter is in court. Kenya took the bullet on behalf of US. May this be the year that victims finally have closure and compensation. Hata hivyo, kwa hivyo Martha Karua ameitaka Marekani ya Kenya, Marekani na Kenya na serikali ya Kenya kuja pamoja na kukubaliana jinsi watakavyolipa fidia kwa waathiriwa.